Huku taifa likisherekea siku ya mashujaa, ni hotuba ya kwanza ya mbunge wa Eneo Bunge la Shinyalu Fred Ikana tangu kuapishwa kwa wabunge hapa nchini. Akizungumza kwenye hafla ya kuadhimisha sherehe za mashujaa kwenye uwanja wa shule upili ya Lugala iliyoko Eneo Bunge la Shinyalu, Kaunti ya Kakamega, Ikana ameahidi wananchi wa Shinyalu kwamba atatekeleza wajibu wake. Mwanamwanzi kwa mashujaa. Mimi kwa wale ambao hamjanitambua, naitwa Fred Ikana, mimi ndio mbunge wa Shinyalu. Siku ya leo nilikusudia lazima nifike hapa kwa sababu nilikuwa na dhamira ya kuwashukuru mashujaa wangu. Mashujaa wangu wa kwanza ni watu wote wa Shinyalu ambao walijitokeza kwa wingi tarehe 9 mwezi wa 8 wakanipigia kura kwa wingi na kura ya amani. Sinyi ni mashujaa, ndio maana nimekuja kuwashukuru. Mashujaa wangu wa pili ni hao maafisa wa serikali kutokea kwa Madam DCC, kutoka kwa OCPD, kutoka kwa DCIO, SCC wetu, ma chiefs, ma sub chiefs, makuru, kwa sababu walistahimili vitisho vikali wakati wa uchaguzi ili wadhulumu watu ambao tulikuwa tunaegemea upande wa Kenya Kwanza, lakini wakasimama kidete, wakasema hapa Shinyalu lazima sauti ya wananchi isikizwe. Tupige makofi tafadhali. Mimi nawatolea kofia na nawashukuru sana. Na mimi naomba pia huko mbele tukiendelea kufanya kazi pamoja, mkuu wa watu ambao mnadumisha amani jinsi mlivyofanya wakati huo, na pia mwe watu ambao mnaheshimu sauti ya mwananchi. Watu wangu wa Shinyalu, nikiendelea kuwashukuru, nataka kuahidi kwamba zile ahadi ambazo niliwapatia wakati wa kampeni nitazitimiza. Ndio tumeanza tu kazi, bado tunajaribu kutengeneza ofisi, lakini wakati ofisi itakuwa tayari kwa muda wa usiozidi mwezi mmoja hivi, mtaona maendeleo yakianza Shinyalu. Tayari nimeanza kuongea na washikadau tofauti tofauti katika serikali hii, akiwemo hata mheshimiwa wetu rais. Naomba kwa mara ya kwanza watu wa Shinyalu wamejipata katika serikali. Sasa kweli Shinyalu yetu ibaki kama na hiyo kweli? Ah baba. Sasa lazima tuibadilishe. Lazima. Kwa hivyo naenda kushughulika na mambo ya barabara, na tu tuko na shida kubwa ya barabara katika Shinyalu yetu. Wakati niliingia kwa ofisi na kwanza kuchunguza chunguza ma accounts vile zilikuwa wakati ule wa mtangulizi wangu, mimi sina kitu ya kuficha, nikuambia nilipata accounts zikiwa negative. Hakuna kitu huko. Sasa tunataka kuanza kutafuta vitu nikileta kwa hiyo account, ndio tuanze kutengeneza barabara, tuhakikishe watoto wetu wanasoma, nitafute pesa tuweke kwa basari, nihakikishe sura ya shule zetu Shinyalu kama hapa Lugala na shule zingine sura imebadilika. Sio ndio kazi mlinichagua nifanye? Ndio mheshimiwa. Alafu niwaletee stima jinsi nilivyowaahidi. Alafu nikae chini na hao wangwana security team, tuseme lazima usalama upatikane Shinyalu. Najua wako na changamoto nyingi, kwa sababu mara kwa mara mimi huzungumza na OCPD, DCIO, na hata DCC na ACC, na tunapata kwamba police station kama Hayaga hata gari hawana. Ama ni uongo? Hamuna gari, ndio? Police station Chisasari hawana gari. Ila gari wako nayo ni gari ya DCIO na OCPD division peke yake. Tuko pia na Ileo division. Pia hao tuko na Kampeni police station pamoja na huko Evika. Tutashughulikia tuhakikishe pia wao mapata magari, walete usalama hapa Shinyalu. Hiyo ndio kazi mimi naenda kufanya huko Nairobi. Ni hotuba ya mbunge wa Shinyalu Fred Ikana. Ni kiripotia kurunzi ya 102.2 Lubai FM kutoka Eneo Bunge la Shinyalu, Kaunti ya Kakamega. Mimi ni Nahuva Zuleka.